Na msikilizaji, moja kwa moja niko na mtumishi wa Mungu, mchungaji Burton Sanga kutoka pale kanisa la TAG Gombe. Ni kusihi tu tuende sambamba hadi tamati ya kipindi hiki. Utafahamu mengi na nina hakika kabisa utamaliza siku yako kwa ushindi. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Amina, ubarikiwe. Amen. Msikilizaji ametega sikio lake kwa siku hii ya leo, tunaendelea bila shaka. Amina, mada yetu ni ndefu kidogo, kwa hiyo tutaendelea kwa sababu kama nakumbuka tulivyokuwa tumejaribu kueleza mara ya kwanza. Ndio. Kwamba tunapozungumza madarasa, darasa halikamiliki siku moja. Ni mchakato, ni kitu endelevu. Na iliwagharimu wana wa Israeli kujifunza ni miaka 40. Kwa utaona kwamba ilikuwa ni kozi ndefu. Ndio. Kwa hiyo hata sisi pia hatuwezi kuwa na muda mfupi wa kuweza kuipitia kozi hii. Sasa nataka kusema kwamba kama nilivyojaribu kueleza kule mwanzoni kwamba tulianza na darasa ambalo tulianza nalo lilikuwa ni darasa la kukata tamaa ama shule ya kukata tamaa katika safari ya wana wa Israeli. Takumbuka msikilizaji, kwa kumbukumbu zangu ni kwamba tulijaribu kuliona darasa lile namna ambavyo huwa linakuwa lina changamoto za aina mbalimbali. Watu wanakata tamaa kwa sababu kuchelewa kwa ahadi za Mungu ambazo wameahidiwa, vitu ambavyo walitarajia kwamba vingetokea katika maisha yao, kufumba na kufumbua. Mara nyingi vinapokuwa vimechelewa kuja, basi watu wengi huwa wanakata tamaa. Na tulijaribu kuangalia maeneo mbalimbali ambayo yamekuwa sababu ya kukata tamaa. Na mwisho wa siku tulikuja kuangalia namna ambavyo tunaweza tukafanya mitihani yetu vizuri katika darasa hili la kukata tamaa. Lakini wiki iliyofuata tulikuwa tumepiga hatua moja mbele zaidi, tukaja kuzungumza ama kujifunza ama kupitia ama kujadili darasa jingine ambalo wana wa Israeli walilipitia katika safari yao ya kuelekea kwenye nchi ya ahadi, ile nchi ya Kanani. Tuliona kwamba tulikutana darasa la mafanikio. Bila shaka utakumbuka msikilizaji kwamba kwenye darasa lile tulijaribu kuona namna ambavyo ni darasa linalopendwa sana na watu. Naam, watu wengi wanalipenda, watu wengi wanashauku nalo na wanalihitaji liwe sehemu ya maisha yao. Lakini pia katika darasa lile, pamoja na kupendwa, pamoja na kuwa na urafiki na watu wengi, pamoja na watu wengi kulihitaji, lakini tulikuja kuangalia changamoto za lile darasa ama mitihani yake inapokuwa imetoka, watu wengi huwa wanafeli sana. Na utakumbuka msikilizaji, bila shaka tuliona baadhi ya watu ambao waliwahi kuwepo kwenye hilo darasa la mafanikio. Kweli ni kwamba tunapenda sana mafanikio, tunapenda kuinuliwa, tunapenda tufanikiwe katika kila kona. Lakini mitihani yake mara nyingi watu wengi huwa wanafanya vibaya. Licha ya kwamba kabla mtu hajaingia kwenye hilo darasa huwa anasema mimi najua nikifanikiwa, nikistawi, nikiwa hivi, basi nitamtumikia Mungu vizuri. Lakini uzoefu wa Biblia na uzoefu wa hali halisi ya maisha ambayo tumekuwa nayo, wengi wanapoingia kwenye mitihani ya darasa la mafanikio huwa wanajikuta wanafanya vibaya. Na tulijaribu kumuona, kuangalia baadhi ya watumishi wa Mungu ambao walikuwepo kabla yetu, ambao wako ndani ya Biblia. Tuliaona maisha mtumishi wa Mungu Daudi kabla hajaingia kwenye darasa la mafanikio. Bila shaka msikilizaji utakumbuka. Najaribu kurudia ili wewe ambaye ndo tunakutana leo kwa mara ya kwanza tusikuache sana, kwa sababu ni kozi ama ni mada endelevu. Kwa hiyo natamani kwamba tuondoke pamoja. Tuliaona maisha mtumishi wa Mungu Daudi namna ambavyo kabla hajaingia kwenye darasa ama kwenye shule ya mafanikio, akiwa bado ni kijana mdogo, anaishi kule nyumbani kwa wazazi wake, anawasaidia wazazi wake, alikuwa ni kijana mcha Mungu, ni kijana anaishi na anayetembea na Mungu, ni kijana aliyekuwa na hofu ya Mungu katika maisha yake. Na tunaona kwamba hata kule porini ambako alikuwa anashinda na mifugo ya wazazi wake, bado alikuwa na Mungu. Na matokeo ya kutembea na Mungu katika wakati ule, tunaona Daudi alifanikiwa kwa msaada wa Mungu, hata kumshinda simba, alifanikiwa kushinda dubu, alifanikiwa kumshinda Goliati, na mambo mengi Daudi aliweza kuyafanya. Lakini pia tuliyaona maisha ya kijana Daudi yakiwa ni maisha ya maombi, maisha ya kumtafuta Mungu, maisha yenye hofu ya Mungu wakati yuko kwenye maisha ya kawaida, hajaingia kwenye darasa la mafanikio. Bila shaka msikilizaji unaweza kufikiri kwamba kama akiwa kwenye maisha haya yuko vizuri kiasi hiki, je,
akifanikiwa kupata nafasi ya kuwa kwenye darasa la mafanikio, bila shaka atamtumikia Mungu vizuri zaidi. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Daudi katika safari yake ya maisha, kuna wakati ulifika Mungu akaamua kumpandisha. Kama ambavyo nafahamu, alimtoa kutoka kuchunga kondoo wa baba yake kule porini, kijana mcha Mungu, kijana muombaji, kijana wa mipango, kijana wa mikakati, kijana ambaye hakutoa nafasi kwa dhambi hata dakika moja, ni mtu anayetembea na Mungu. Alipofanikiwa kutoka kwenye maisha yale ya kawaida, akainuliwa kutoka kuchunga kondoo wa baba yake na kwenda kuwa mfalme wa Israeli, ndipo tunaiona shida kwa mfalme ama kwa kijana Daudi inaanza kujitokeza. Huko kwenye mafanikio ndiko Daudi alikokutana na dhambi mbaya ya uzinzi. Huko kwenye mafanikio ndiko Daudi ambako alikwenda kukutana na dhambi mbaya ya uuaji. Huko kwenye mafanikio Daudi anakutana na dhambi mbaya ya hila moyoni. Bila shaka unakumbuka alifanya jaribio la kutaka kuficha dhambi yake baada ya kwamba yule mwanamke ama mke wa Uria alipomletea taarifa kwamba ni mjamzito na ile mimba ni ya kwake. Kwa akafanya majaribio kadhaa ili aweze kuficha ama kufunika ile dhambi sionekane, lakini bahati mbaya hakuweza kufanikiwa. Kwa tuliona kwamba nani Daudi alimaliza maisha yake vibaya kwa sababu tu kisa ni ule muda alipoingia kwenye darasa la mafanikio. Kwa tulijaribu kuangalia kwamba kwa nini tunajifunza haya madarasa mbalimbali, ni kwamba sisi tusije tukakanyaga mahali wao walikanyaga tukajikuta tunashindwa. Sina maana kwamba haifai kufanikiwa, hutakiwi kuinuliwa, no. Hata mimi nasema na wewe, ninamuomba Mungu aweze kunifanikisha, anifikisha mahali fulani. Lakini tunataka mafanikio yetu yawe na uwiano wa ubebaji wa zile baraka na namna ambavyo nitaendelea kutembea na Mungu katika mafanikio, au utaendelea kutembea na Mungu katika darasa hilo la mafanikio. Bila shaka utakumbuka msikilizaji pia, tuliyaona maisha ya mtoto wa nani? Wa mzee Daudi, Suleiman. Naye wakati anaanza huduma, anaanza maisha yake ya kawaida, alikuwa ni kijana mzuri sana. Kijana anayempenda Mungu, kijana mwenye hofu ya Mungu, kijana anayetembea katika sheria za Mungu. Hata Mungu alipotaka, alipompa mtihani siku moja kwamba, Suleiman, unataka nikufanyie nini? Omba lolote. Ilikuwa ni nafasi ya ajabu na ya kipekee kabisa. Watu wanaita golden chance. Alipewa na Mungu kwamba sema chochote unachohitaji, Mungu niko tayari kukupa. Na kama unavyofahamu sifa za Mungu, kila kitu kiko katika uwezo wa mikono yake. Alipoombwa hicho, sijajua ule ufunuo aliopata wapi nani Suleiman, anasema ninachokiomba kwako Mungu, naomba unipe tu hekima nijue kuingia na kutoka mbele ya watu ambao umenitawaza niwe mfalme. Lile ombi la Suleiman liliugusa moyo wa Mungu kuliko unavyofikiri, na Mungu aliguswa kwa kiwango cha juu sana, akakosa kitu cha kumwambia. Anasema hivi, Mungu anamjibu, anasema kwa kuwa hukujitakia maisha marefu, wala hukuyataka maisha ya maadui zako, wala hukutaka nini, hukujitakia utajiri, nasema Suleiman, hekima utapewa, lakini nitakupa na utajiri, nitakupa na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo Mungu akaamua kufunguka kumpa na vitu ambavyo Suleiman hakuviomba. Naam, unaona ni mtu ambaye alikuwa kiroho chake kilikuwa kimekaa vizuri, na ndio maana alifanikiwa kuomba kitu ambacho kinaugusa moyo wa Mungu. Naam, lakini tunaona kwamba Mungu kama ilivyo kawaida yake akaanza kumuinua Suleiman hatua hadi hatua. Baadaye Suleiman ni tajiri wa kutisha, mtu mwenye hekima. Na unaposoma historia ya utajiri wa Suleiman, hakufanya kazi, hakutoa jasho. Unakuta kwamba ni ile hekima. Watu walikuwa wanatoka mashariki, wanatoka magharibi, wamesikia tu habari zake, wakawa wanataka wafike wamuone ni mtu wa aina gani. Huyu mtu tunasikia habari zake, sifa zake zimeenea, ni mtu wa aina gani? Sasa wakawa wanaleta tunu, wanaleta zawadi, wanaleta vitu mbalimbali. Suleiman akajikuta ni tajiri wa kutupa. Yaani ni tajiri ambaye sidhani kama kuna mtu ambaye anamkaribia hata katika nyakati zetu za leo. Kwa sababu unaposoma kwenye kitabu cha Nyakati, unashangaa ule mlo wake mmoja. Biblia inasema kwamba kila siku iliyokuwa inakwenda kwa Mungu, ng'ombe 7,000 walikuwa wanachinjwa mezani pa mfalme Suleiman. Ni chakula hicho. Lakini tunaambiwa kwamba kuku waliokuwa wanachinjwa mezani pa Suleiman, hakuna mtu angeweza kuhesabu wale vichwa vichwa vya kuku zilizokuwa zinachinjwa kwa siku. Kwa hiyo utapata picha kama ng'ombe 7,000 wanaweza wakachinjwa, ni milioni ngapi za fedha zilikuwa zinateketea kwa siku moja. Kwa ni maisha ambayo nadhani hata kwenye mataifa makubwa ambayo tunayo sasa, sidhani kama kuna mtu ambaye ama kuna mfalme ambaye lishe yake, diet yake iko kwa sura hiyo. Kwa hiyo hiyo tunaweza tukapata picha utajiri na mafanikio aliyokuwa nayo huyu mtumishi wa Mungu Suleiman. Sasa amefanikiwa Suleiman, haya ndio maisha ya Suleiman. Lakini yale mafanikio
ndio aliyopelekea Suleiman kufanya mitihani yake vibaya. Juma lililopita tujaribu kuangalia namna Suleiman alivyoshindwa. Ikampelekea Suleiman ndiye aliandika kwenye kitabu cha Mithali, anasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, anasema hivyo. Lakini Suleiman alipokuwa ameingia kwenye darasa la mafanikio, wakaja kwake binti za kifalme. Kila binti aliyekuja kwake, kila mwanamke aliyekuja kwake akamvutia, akamfanya kuwa mke wake. Na kwenye Torati ya Musa ilishaandikwa kwamba Myahudi hawezi kuoa mwanamke wa mataifa ya kigeni. Ilikuwa imeandikwa hivyo, Torati ya Musa ilikuwa inasema. Na Suleiman ndiye aliandika kwamba kumcha Mungu ni mwanzo wa hekima, akajikuta anateleza. Lakini kipindi gani Suleiman anateleza? Ni wakati yuko kwenye darasa la mafanikio. Wakati ameinuliwa Suleiman, amekuwa na nafasi ya kutosha, ndio wakati ambao alijikuta anaporomoka na kurudi nyuma. Kwa tuliona maisha ya Suleiman kwamba alimaliza vibaya maisha yake. Kitabu cha Nehemia tulikipitia bila shaka unakumbuka, lakini pia tulipitia kitabu cha Nyakati, tukaona namna ambavyo Biblia inasema Suleiman akageuzwa moyo wake na wale wanawake aliokuwa amewaoa. Maana Biblia inasema alioa wanawake 700, hivyo ni vijiji viwili sivyo vitatu, akaoa ni wake zake wote. Lakini pamoja na wanawake 700 akawa na masulia 300. Utagundua namna ambavyo alikwenda mbali kabisa huyu mtumishi wa Mungu Suleiman. Lakini wakati gani anaanguka? Ni wakati alipokuwa kwenye darasa la mafanikio. Mafanikio kwa kawaida huwa tunayapenda, lakini ni vizuri misuri yako iwe inaimarishwa kadri Mungu anavyo kuinua. Misuri ya kiimani iwe inaimarishwa, uwe na uwezo wa kuzibeba hizo baraka. Vinginevyo utajikuta unaachana na Mungu taratibu, kama vile kiroboto ama kama vile funza anavyotafuta nafasi kwenye mguu wako, huwa anaingia bila kuwa na bila kukupasha habari. Katika nyakati zetu leo inawezekana usioe wanawake 700, lakini tabia ya mafanikio huwa yanajitengenezea kiburi, kinapenya pole pole ndani yako, unajikuta uko nje ya mstari bila kujifahamu mwenyewe. Iwe ni kwenye huduma, iwe kwenye maisha tu ya kawaida haya, katika jitihada zako, katika mahangaiko yako, Mungu anakuinua kiuchumi, Mungu anakuinua kihuduma. Ni vizuri sana kwa makini, kwa sababu mafanikio yana tabia ya kukuondoa katika mikono ya Mungu bila mwenyewe kuwa na habari. Kama ni kwenye huduma, utakuta inaingia roho ya kiburi. Ulikuwa mnyenyekevu, ulikuwa unatembea na Mungu, ulikuwa unamuomba Mungu, ulikuwa unamshirikisha Mungu. Unapopanga mkutano, unapopanga sio seminar, chochote unachokuwa unafikiria kukifanya, ulikuwa unaanza kwa maombi. Lakini kadri Mungu anavyozidi kukuinua, unakuta kuna roho fulani za kiburi huwa zinaanza kuingia polepole. Na ndio maana tunajifunza kwamba mitihani ya darasa la mafanikio, pamoja na kwamba tunalipenda sana darasa hili, lakini mitihani yake imefelisha wengi. Ingawa tuliwaona pia watu ambao walifanikiwa vizuri kwenye darasa hilo na wakafanya mitihani yao vizuri, wakatoka na matokeo mazuri. Tulimuona mtumishi wa Mungu Ibrahim. Ibrahim alikuwa ni tajiri, alikuwa ni mtu mwenye uwezo, lakini alisimama na Mungu katika kipindi chake chote cha mafanikio. Tulimuona pia mtumishi wa Mungu Ayubu. Naam, Ayubu naye alikuwa ni mtu mwenye mafanikio. Unapokuwa na jozi za ng'ombe 500, wewe sio mtu mdogo, sio haba, ni tajiri, lakini bado alisimama na Mungu katika kipindi chake chote. Nilikuwa najaribu kukukumbusha msikilizaji, ili tunapokwenda kuendelea kwa siku ya leo, maana hatuwezi kuendelea tena na haya madarasa mawili ambayo nimejaribu kuyataja, haya tulishajadili wiki juma lililopita, na nilikuelekeza nikasema kwamba tumekukusanya haya yote tukakuwekea mahali pamoja. Kwa ukitaka kwenda kwa undani zaidi, maana hapa tunafukuzwa na muda, basi unaweza kujipatia nakala yako ya kitabu, utaona haya mengi na kwa mapana zaidi. Hapa ni muda unatubana. Kwa naomba nisiendelee na hayo. Nilikuwa najaribu kurudia sana, ili wewe ambaye tunakutana kwa mara ya kwanza, tusije tukakuacha tuondoke pamoja na wewe. Kwa hiyo leo hatutaendelea kuyajadili yale madarasa mawili, darasa la kukata tamaa ama darasa la mafanikio. Leo tutasogea hatua moja mbele zaidi, tutakuwa tunakwenda kuzungumza ama kujadili kwa habari ya darasa la mahitaji ama shule ya mahitaji. Kwa ninaomba nikupe mapumziko, ulikuwa ni utangulizi wangu, ili kwamba ujiweke sawa. Tutakaporudi basi tutakuwa tunaliangalia darasa la mahitaji, ni darasa la aina gani. Barikiwa wakati unapata mapumziko, na mimi najiweka sawa, na wewe unaandaa vifaa vyako tayari kwa kuanza darasa kwa pamoja. Asante sana msikilizaji kwa kuendelea kubaki nasi. Niko sambamba kabisa na mtumishi wa Mungu mchungaji Burton Sanga kutoka kanisa la TAG Gombe. Na kwa siku hii ya leo tunajifunza
darasa la mahitaji. Tunajifunza madarasa mbalimbali, tumekwisha kujifunza madarasa mawili. Darasa la kwanza tulijifunza darasa la kukata tamaa, lakini pia darasa la mafanikio, na kwa siku hii leo basi tunajifunza darasa la mahitaji. Karibu sana mchungaji. Amina, Mungu akubariki sana. Asante sana. Na asante pia msikilizaji ambaye tuko pamoja kwa majira haya na wakati huu tunapoendelea kupitia madarasa mbalimbali katika safari ama katika maisha ya kiroho. Tumekwisha kuona yale madarasa mawili. Na darasa ambalo tulikuwa tumelihitimishia lilikuwa ni darasa la mafanikio. Baada ya kuona mambo yalivyokuwa kwenye ile darasa la mafanikio na changamoto zake, wana wa Israeli waliendelea na safari yao. Wako hapo, wametoka sasa, wanaendelea na safari yao. Biblia inasema kwamba wakafika kati ya Elim na Sinai. Labda tujaribu kusoma kidogo. Hapa walikutana na kitu kingine kipya kidogo, tofauti na kile cha kwanza na cha pili. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 16, unaweza kunisaidia mage? Tutakwenda kwa kurukaruka hivi, lakini nataka wazo fulani tulipate hapo. Sawa, kitabu cha Kutoka sura ya 16 tunaanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema kisha wakasafiri kutoka Elim na mkutano wote wa wana wa Israel wakafikilia bara ya Sini iliyoko kati ya Elim na Sinai siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Na mkutano mzima wa wana wa Israel ukawanungunikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israel wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni. Asante sana. Labda tuishie tu hapo mage kwa sababu maelezo ni marefu. Nimuombe tu msikilizaji, wewe unaweza kaendelea kusoma mpaka mstari wa 22. Lakini hapa tuende kwa kurukaruka kwa sababu muda unaweza usiwe rafiki na kuna mahali nataka tufike kwa usiku kwa siku ya leo. Ndio. Hapa tunaona tena tunakutana kitu kipya kabisa. Kumbuka leo darasa ambalo tunajaribu kuliona katika safari ya wana wa Israeli lilikuwa ni darasa la mahitaji. Darasa la mahitaji tunasema ni kipindi ambacho huwa kinakuwa ni cha kupungukiwa mahitaji muhimu katika maisha ya kila siku. Kupungukiwa mahitaji muhimu katika maisha ya kila siku ndicho ambacho wana wa Israeli walikifikiria kipindi hiki. Ni kwamba wametoka sasa, walipofika katika hii bara ya Sini wakakutana changamoto, wakawa na mahitaji ama upungufu wa chakula. Chakula kikawa hakuna. Kumbuka wako safarini, tena wako jangwani. Sasa chakula kikawa hakuna, wanahitaji chakula, chakula hawana. Sasa nini cha kufanya? Wakainua macho yao wakamgeukia Musa na Haruni, kwa sababu wao ndio walikuwa viongozi. Na kama unafahamu msikilizaji wangu kwamba kiongozi wakati wowote, hata kama watu wanajua ni binadamu kama wao, lakini kuna wazo ama kuna namna ambavyo watu wanajua ama wanaamini kwamba anaweza kawa na majibu katika matatizo walionayo, hata kama wanafahamu kwamba tuko pamoja. Kwa sababu kimsingi kumlaumu Musa mimi sidhani kama ilikuwa sahihi, kwa sababu wote walikuwa pamoja na changamoto walikuwa wanaziona wote kwa pamoja. Sasa kama ninja wote kama ninja, maana yake ni kwamba hata Musa alikuwepo kwenye ule lile tatizo. Ndiyo. Na yeye alikuwepo pale kama ilivyo leo unapogeuka macho tuna tatizo leo la kesi ya nini? Corona. Ya corona. Na bahati mbaya tujaielezea kule mwanzo msikizaji wangu kwamba tunahitaji kuendelea kumuomba Mungu kwa ajili ya janga hili liweze kuondoka. Lakini si tu kumuomba Mungu, na kuchukua hatua za tahadhari kama ambavyo tumekuwa tukishauriwa ama kuelekezwa na wataalamu wetu. Sasa Musa naye alikuwa kwenye ile changamoto, lakini tu kwa sababu ni kiongozi watu wakainua macho wanamtazama Musa. Biblia inasema wakamnungunikia Musa na Haruni. Lakini sio tu kumnungunikia Musa na Haruni, wakaanza kukumbusha hata namna walivyokuwa naishi kule utumwani Misri. Kwamba kule tulikuwa tunakaa katika nini? Tulikuwa tunakula vyakula, matikiti, sijui na vitu gani. Kumbuka hawa ni watu wazima, sio watoto. Na wametoka kule wakiwa wanajua kwamba wameahidiwa nchi iliyojaa maziwa na asali, huko wanakokwenda sio pale. Kwa hiyo kilichowasukuma kusema vile ni ule upungufu
ama mahitaji yaliyokuwepo, kwamba wamepungukiwa chakula, wamepungukiwa vitu, na wakajikuta kwamba sasa hawana namna, hapa wanaanza kupiga kelele. Kwa hiyo tunasema hivi kwamba hapa unaweza kuona darasa la mahitaji ambavyo lina changamoto. Hii ni sawa na sawa kabisa na siku ambazo tumekuwa nazo leo. Watu wengi wanaamua kumwamini ama kumfuata Yesu Kristo, wakiwa wanajua kwenye mawazo yao kwamba wakimwamini Bwana Yesu kila kitu kitakwisha. Lakini wanapoanza kupita kwenye madarasa, wanapofika kwenye darasa la mahitaji yamepungukiwa, wengi unakuta imani huwa zinatindika. Wanaamua kutafuta njia mbadala ili kwamba waweze kufanya maisha yaweze kwenda. Ni kweli ni rahisi, ni vyepesi kuwanyoshia vidole wale wana wa Israeli kwamba kwa nini walikuwa na mlaumu Musa. Lakini walisia ni kwamba hata katika nyakati zetu leo kuna vipindi ambavyo watu wanajikuta wanapopita kwenye darasa hili, wanajikuta wanaingia kwenye changamoto. Labda nitoe mifano michache tunapopita kwenye ile darasa la mahitaji. Kumbuka darasa la mahitaji ni kupungukiwa mahitaji ama kupungukiwa vitu fulani ambavyo tulitaka viweze kutokea kwetu, vitu muhimu. Wenzetu walipungukiwa maji, walipungukiwa chakula, lakini pia walikuwa na aina moja ya chakula. Ukisoma pale walinungunikia pia uwepo wa chakula cha aina moja, wakawa wanapiga kelele kwa wakadai wanataka nini, nyama. Sasa sijafahamu walikuwa nakula sana maharage au nini, lakini walidai nyama. Ndio. Na mage nilikuwa najiuliza swali hapa kwamba hawa wana wa Israeli walikuwa ni wafugaji, walikuwa na mifugo. Sasa sijajua kwa nini hawakuamua kuchukua moja kati ya makundi yao ili wachinje. Lakini wakataka Mungu ndiye aruhusu, ndiye alete kile chakula. Kuna wakati ambapo watu wa wanadai vitu kwa Mungu ambavyo viko kwenye uwezo wa mikono yao wenyewe, lakini bado wanadai. Bado wanamtaka Mungu afanye kitu. Kwa hiyo wakajikuta watu wanalalamika, wanasema kwamba chakula kimetuchosha, nyama hatujapata hapa tangu tumetoka kule. Wakakumbuka na zile mboga walizokuwa nakula Misri na matikiti maji walikuwa nakula kule Misri. Haya yote yakawa sababu ya wao kupiga kelele. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu ya nini? Mahitaji ama kule kupungukiwa. Kadhalika katika nyakati zetu za leo kuna wakati tunapita kwenye hili darasa. Hili darasa usipokuwa makini ndio darasa ambalo linakamata wengi na kuwavuta nyuma wanapokuwa kwenye kipindi hiki cha kupungukiwa vitu muhimu. Kwa mfano, tunasoma katika Agano Jipya, lakini sio tu Agano Jipya, hata kwenye Agano la Kale. Kwenye kitabu cha Malaki, Mungu alisema na wana wa Israeli umuhimu wa wao kutoa zaka. Tunaona swala la utoaji wa zaka halikuishia tu kwa wana wa Israeli, limekuja pia katika Agano Jipya. Ingawa watu wengi wanasema mbona kwenye Agano Jipya hatuoni zaka imeandikwa kwamba tutoe zaka. Na wengine wametafsiri vibaya wakasema kwamba Yesu ndio zaka, Yesu ndiye sadaka, kwa hiyo sisi hatuna sababu ya kutoa zaka. Lakini ukweli ni kwamba Biblia inafundisha kwa habari ya zaka toka Agano la Kale hadi Agano Jipya. Lakini pia hata Yesu aliwahi kufundisha kwa habari ya zaka. Labda mage tujaribu kusoma kidogo kwenye kile kitabu cha Mathayo, ile sura ya 23 mstari wa 23. Unajua kuna mahali ambapo lugha inayotumika inakuwa ni lugha sio inakuwa kama imetumia maneno ya kujichanganya, lakini ukweli kunakuwa na ujumbe huko pale ambao Mungu alikuwa anataka uweze kufika kwa jamii ama kwa watu ambao alikuwa amewakusudia. Mathayo 23:23. Maandiko yanasema hivi: ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Nilikuwa nataka kusema nini kwenye wazo hilo? Nazungumza kwa habari ya zaka. Ndio. Hayo maneno ambayo ameyasoma msomaji wetu hapa ni kwamba huyu ni Yesu. Na Yesu anawanyoshia vidole ama anawashambulia waandishi na mafarisayo. Naam, hao waandishi kama tunavyofahamu walikuwa ni waandishi wa sheria, au kwa lugha nyepesi ni walikuwa ni watafsiri wa sheria ya Musa. Lakini pia mafarisayo walikuwa ni watu wa ibada, watu walikuwa naamini kuhusu Mungu, tena walikuwa ni watu wenye misimamo mikali kuhusu Mungu. Watu walikuwa wameamua kuisimamia Torati na kuishi Torati. Na ndio maana unaposoma vitabu vya mapokeo vinaonyesha kwamba walitunga mpaka sheria zingine mbali na zile ambazo Musa alikuwa amewapa. Musa aliwapa sheria kidogo, lakini wao wakaongeza zingine. Lakini lengo lao, dhamira yao ilikuwa ni kuonyesha kwamba wana mikazo katika kile ambacho wanakisema. Wanapozungumza utakatifu walikuwa na kazia. Wanasema lazima mtu anawe mpaka kiwiko, kwa sababu wenzetu utakumbuka kwamba utakatifu wao walikuwa wanategemea sana mambo ya nje, si ndani. Walikuwa wanategemea mambo ya nje, kunawa, kutawaza na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walitia sheria nyingi. Sasa Yesu amekuja, amekutana na hawa watu,
akalipoona mfumo wao wa maisha, mtindo wao wa maisha, akaamua kuwakemea katika maeneo ambayo walikuwa wameonyesha udhaifu ama walimokuwa wameonyesha tafsiri kinyume na kusudio la Mungu. Akazungumza nao kwa habari ya zaka. Unaposoma hayo maandiko aliyosoma hapo, inaonyesha wa watu walikuwa ni wazuri sana kwenye ulipaji wa zaka. Anasema, ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka. Manake kwenye zaka hawakuwa na shida. Mnalipa zaka za jira, zaka za mnana, zaka za mchicha na vitu kadha wa kadha vimetajwa hapo. Inaonyesha walikuwa ni wazuri mno kwenye ulipaji wa zaka. Lakini kule chini anakoendelea kusoma, anakuja kuwanyoshia kidole, anasema ole kwa kuwa mnakiosha kikombe kwa nje lakini ndani kina shida. Anasema hivi kwamba mmeacha mambo makuu ya sheria. Kweli mnalipa zaka, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria. Mambo gani makuu ya sheria? Ukisoma kule chini mage, labda soma hapo, endelea kidogo tu hapo chini. Kuna maneno fulani ameyatumia hapo. Nataka niyasikie. Anasema ole wenu waandishi na mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnana na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiaache. Asante sana. Nilikuwa nataka mstari usikike. Kwa hiyo unamwona Yesu anafanya shambulio kwa wale hawa watu wa dini hawa. Ndiyo. Hawa watu wa imani ya Kiyahudi kwa wakati ule. Anasema ni kweli mnalipa zaka, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria. Mambo gani makuu ya sheria? Ametaja mambo makubwa matatu. Anasema mmeacha imani, mmeacha adili, mmeacha rehema. Imewapasa kuyafanya hayo, lakini na yale mengine msiache. Sasa yale mengine yapi? Maanake bila shaka ni yale aliyoanza kuyataja. Kwamba mnatakiwa mshike kwanza hayo ya msingi, ambayo ndio kama nguzo. Alafu ndipo mfanye na hayo mambo ya zaka ambazo mmekuwa mkizifanya toka mliko tokea huko. Kwa hiyo naona kabisa kwamba kwenye Agano Jipya Yesu hakukanusha kwa habari ya ulipaji wa zaka. Hapa tunaona anawaambia, ila mafarisayo anawasisitiza waanze na nini alafu wamalize na kitu gani. Waanze na adili, waanze na rehema, waanze na nini, na vitu gani amevitaja hapo, na imani, na imani. Alafu ndipo waje kutoa na zaka. Kwa hiyo nakuta kwamba kwenye darasa la mahitaji huwa kunakuwa na changamoto. Moja ya changamoto ni kwamba watu wengi huwa wanaamua kutafuta njia za mkato. Njia ya mkato ni ipi? Kwa sababu nina upungufu pale nyumbani, kibaba cha unga kimetindika, kimekwisha, na sijajua mahindi sasa hivi wanauza shilingi ngapi sokoni. Sasa nina pesa inayotosha nini mahindi tu hayo, na kwa kweli ninapaswa nitoe na zaka katika hiyo pesa. Mtu huwa anaamua kuahirisha mambo ya kimungu kwa sababu tu ya mahitaji, sio kwamba ana dhamira ya kuiba, lakini kwa sababu tu amepungukiwa, anaamua kuyaweka pembeni mambo ya kiroho, ashughulike na mambo ya nje. Sasa nini kinamsukuma kufanya vile? Ni kwa sababu yuko kwenye kipindi cha mahitaji. Kwamba unapokuwa na uhitaji, mara nyingi watu wengi huwa hawawezi kufanya vitu vinavyopendeza ama kuubariki moyo wa Mungu. Kwa hiyo hili darasa ni darasa ambalo lina changamoto zake. Na kwa nini tunajifunza? Ili kwamba hata tutakapokuwa tunapita kwenye mitihani ya darasa hili, tufanikiwe kufanya vizuri kama ambavyo wenzetu walikuwa wameelekezwa ama kuonywa na Bwana Yesu, kwamba mshike kwanza imani, mshike adili, lakini mshike pia rehema. Anaposema imani, kwa maana kwamba utakumbuka msikilizaji, wana hawa mafarisayo na watu hawa waliotajwa hapo, walikuwa wanamwamini Mungu wa Israeli kwa maana ya kushika sheria zake, zile torati chache ambazo walikuwa wamezichagua wao, lakini walikuwa hawana imani kuhusu Yesu Kristo. Wanashika, wanasema kwamba ni wenye haki mbele za Mungu kwa sababu wao ni Wayahudi, lakini walikuwa wameacha rehema. Utakumbuka taratibu zao ilikuwa ni jino kwa jino. Yesu anawaambia hapana, mnatakiwa mwe ni watu wenye rehema, watu wenye kuhurumiana, watu wenye kubebeana mizigo. Naam, lakini pia hao watu walikuwa wamekosa adili. Adili kwa maana ya uadilifu, ile hali ya mtu kuwa na nidhamu yake mwenyewe binafsi, uadilifu walikuwa wamepungua. Kwa Yesu anasema mnatakiwa mwashike hayo yaliyo ya msingi, halafu baadaye ndipo mshughulike na hayo mambo mengine. Sasa darasa la mahitaji kwa kweli ni darasa ambalo limekuwa na wakati ambao huwa linasababisha changamoto nyingi katika maisha ya kawaida. Labda nieleze tu kitu kimoja hapa msikizaji wangu ambacho ningependa uweze kuelewa ninapozungumza mahitaji. Haya mahitaji si maana, sina maana kwamba ni yale mahitaji tu ya kimwili
ama mahitaji tu yale ambayo tunahitaji maisha yetu yaweze kwenda. Tunapozungumza mahitaji, kuna mahitaji katika maeneo makubwa matatu katika maisha ya wanadamu. Tunapokuwa tunapita kwenye maeneo hayo yote matatu, utagundua namna ambavyo hili darasa tunahitaji sana neema kubwa ya Mungu, na Mungu akupe neema uweze kusimama. Unaweza kuwa na mahitaji, mimi nimegawa katika maeneo makubwa matatu. Kuna mahitaji ya kimwili. Mungu anaweza nini? Unaweza kupita kwenye darasa la mahitaji katika kipengele cha mambo ya mwili. Kwenye mambo ya mwili hapa kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukakesha kuvijadili. Unaweza kukuta kwamba uko kwenye mahitaji ya kimwili. Inawezekana swala zima la kiuchumi. Lazima la kiuchumi. Lazima la kiuchumi. Lazima la kiuchumi.